Karibu sana ndugu mpendwa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Demon TV. Kipindi hewani ni Siri, na hapa tutaweza kufahamu siri kuhusiana na unidentified flying object aka UFO. Yani hivi ni vyombo ambavyo vilikwisha wahi onekana huko angani vikipepea ama vikipeperuka ama vikipaa ama vikipita. Ni moja kati ya vyombo ambavyo ni maarufu sana, kwa jina lingine vinafahamika kama vile flying sosa. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuacha ulimwengu kwenye maswali mengi sana, lakini pia ni moja kati ya vyombo ambavyo vimeweza kufanya basi uchunguzi wa kina uweze kufanyika, na moja kati ya maendeleo ya muendelezo wa kutengeneza rocket baada ya vita vya pili vya dunia basi. Na hii ni sababu ya kuwepo kwa vyombo hivi ama kuonekana kwa vyombo hivi vinavyofahamika kama vile UFO ama unidentified flying object. Baadhi ya wanasayansi ambao tayari walikuwa na intelijensia kubwa waliweza kuhakikisha kwamba wanafanya gunduzi ama chunguzi za kuweza kuchunguza vyombo hivi. Na miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa wa kipindi hicho kitambo, miaka 1947, aliweza kukutana ama kuonana na grupu kubwa la vyombo ambavyo vinapeperuka ama vinapaa angani vipatavyo 9 ambavyo vilikuwa na umbo la kisahani karibu kabisa na milima ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Rainier Mountain huko Washington. Yeye akiwa na ndege yake ndogo aliona kuna vyombo vipatavyo 9 vikiwa vinapaa katika kundi. Na ni kitu ambacho kileza kumshtusha, lakini pia kilimfanya aweze kutoa taarifa mapema sana kwenye vituo vya polisi ya kwamba kuna kitu kama hichi ambacho nimeweza kukiona, na vilikuwa katika spidi kubwa sana, na spidi hiyo ilikuwa inakadiriwa takribani maili 1000 kwa lisaa. Na hii inasemekana ya kwamba vilikuwa vinatembea kwa mwendo huo. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kilimwacha wazi Bwana Kenneth Arnold, kwa sababu aliona ni kitu ambacho si cha kawaida, kwa sababu vyombo hivyo vilikuwa vinatembea spidi ambayo utafikiri ni maji ambayo yanasukumwa, yani kwa kasi. Na hii ikaweza kusababisha basi hata baadhi ya newspaper ama magazeti kuweza kureporti kuhusiana na swala kama hili pasipo kuweza kukosea ya kwamba kuna baadhi ya vyombo ambavyo vimeweza kuonekana vikiwa na umbo la kisahani ama vikiwa na umbo la sahani ama saucer shaped, na vilikuwa vikipepea ama vikipeperuka huko angani, na viliweza kuonekana, kitu ambacho kiliweza kuongeza baadhi ya watu kuanza kuchunguza, hasa zaidi shirika la ndege kubwa duniani lifahamikalo kama US Air Forces. Wakaweza kuchunguza mnamo mwaka 1948, basi ripoti za uchunguzi zikaweza kutoka, ikawa ni moja kati ya project ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya uchunguzi, ambapo walianza utafiti na kuweza kuchunguza kuhusiana na uwepo wa vyombo ambavyo vinapeperuka angani visivyofahamika vinakotokea ama visivyofahamika ni wapi vinakwenda. Na vyombo hivi vilikuwa vikipeperuka huko angani na kuweza kupewa jina hilo la UFO. Kwa hiyo akaweza kuanzisha mpango mkakati wa kuweza kuchunguza swala kama hili, na swala hili moja kwa moja likaweza kuhusisha zaidi na moja kati pia ya shirika lililokuwa likijulikana kama vile sophisticated Soviet aircraft. Kwa hiyo na wao wakaweza kuingilia mpango huu kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na uwepo wa vyombo hivi, na kwamba ni vyombo ambavyo vimeweza kushtua ulimwengu, lakini pia ni kitu ambacho kinaonekana kisicho cha kawaida. Kwa hiyo baadhi ya projekti ziliweza kupewa majina kama vile ETH kuhakikisha kwamba wanajaribu kuchunguza swala kama hili na kuhakikisha kwamba wanasaini. Ni moja kati ya mpango ambao utakuwa ni endelevu, na mpango huu ukaweza kuendeleza baadhi ya projekti ambazo tayari zilikuwa zimekwisha anzishwa za kuweza kuchunguza masuala ya kisayansi mnamo mwaka 1952, na projekti ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Grudge project. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vikaweza kufanya baadhi ya mpango huu kuweza kuendelea kufanya kazi, lakini pia ukaweza kusurvive ama kukaa kwa muda mrefu na kufuatilia swala la vyombo vya UFO ambavyo vilikuwa vikiendelea kuruka, na kuweza kutengeneza kitabu ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile Project Blue Book, yani kitabu cha blue cha project.
na kuweza kuwasilishwa katika moja kati ya headquarters ambazo zilikuwa zinapatikana katika miongoni mwa bases ama miongoni mwa shirika ama kampuni ambazo zilikuwa ni za Air Force huko Dayton, Ohio, mwaka huo 1952 hadi mwaka wa 1969, kitu ambacho kiliweza kuanzisha mpango huo wa kitabu cha Blue ambacho kiliweza kutoa report kuhusiana na uwepo wa baadhi ya matukio tofauti ambayo yalikwisha onekana takribani 12,000 kuhusiana na uwepo wa vyombo ambavyo vinapeperuka huko angani, lakini pia vinakuwa vikipitapita visivyokuwa na kujulikana na kuweza kutengenezewa mazingira, na kwa mara ya kwanza viliweza kupewa kama jina la identified, ya kwamba ni vyombo ambavyo vinafahamika na vyombo ambavyo vimeza kutengenezwa pengine na binadamu ama kuna baadhi ya watu wanajishughulisha na kutengeneza vyombo hivyo. Lakini pia mpango huu ukaonekana ya kwamba ni kama vile unasuasua ama kutokuwa na majibu sahihi ya kwamba je, ni mpango kweli wa binadamu ama binadamu ameweza kutengeneza vyombo hivi ambavyo vilikuwa vinapita uko angani visivyokuwa na kufahamika asili yake ni wapi, kwa sababu vilikuwa na umbo la kisahani, lakini pia ni vyombo ambavyo vilikuwa vikipita pita wakati mwingine kwa makundi, lakini pia vilikuwa na kasi ya ajabu ambayo isiyokuwa ya kawaida. Sasa baada ya kuona ya kwamba mpango mkakati unasuasua, wakaamua kuweza kubadilisha jina, kuweza kutoa jina lingine na kuvipa unidentified object ama unidentified, na hii kaweza kuwa tena ni project ambayo inatakiwa iweze kufuatiliwa kwa kina, huku ikiwa inahitajika kuweza kuwepo kwa taarifa za kutosha ama taarifa ambazo zitasaidia kuweza kusaidia hili jambo liweze kuwa endelevu. Lakini kwa wakati huo wakasema ya kwamba vyombo hivi havifahamiki, baada ya kusema ya kwamba kwa mara ya kwanza vinafahamika, kwa mara ya pili wakasema havifahamiki, kwa sababu vilikuwa ni vyombo ambavyo vinahitaji uchunguzi wa kina. Lakini Robertson panel wakaweza tena kuandaa report ambayo report hiyo iliweza kuitwa Condon report, ambayo iliweza kufanyika huko Amerika na ikaweza kutengenezewa mazingira ya kuweza kuchunguza zaidi kuhusiana na uwepo wa UFO, yani unidentified flying object, ambavyo vilikuwa vinapita huko juu katika hasa kipindi kile ambacho kulikuwa na mazingira ya joto joto. Kipindi hicho kulikuwa ni kipindi cha joto mwaka 1952. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kutengeneza mazingira makubwa ya kuweza kufuatiliwa, na ni kipindi ambacho kulikuwa kuna provocative series of radar, yani ni kipindi ambacho basi mambo yalikuwa yamekwisha anza kuamshaamsha hasa katika baadhi ya viwanja vya ndege, lakini pia safari zilikuwa ni nyingi sana kwa kipindi hicho, lakini pia kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kuonekana karibu kabisa na uwanja wa ndege Washington DC, basi viliweza kutengeneza mazingira ya watu kuweza kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kuchunguza swala hili. Kwa hiyo safari zilikuwa nyingi sana kwa kipindi hicho, lakini pia kwa wakati huo kulikuwa na baadhi ya mazingira ya kutengenezwa ya kwamba kuna baadhi ya watu wasiweze kushawishika kuweza kuelezea kuhusiana na jambo kama hili, hasa zaidi kwa wale ambao tayari walikuwa wamekwishaonaona baadhi ya uwepo wa vyombo hivi vya UFO. Lakini swala hili basi likawa linaendelea kutolewa ripoti, ripoti zikaendelea kuwa nyingi, kitu ambacho kikafanya basi rekodi yake iweze kupanda juu, na baadhi ya Central Intelligence Agency wakaweza kufanya basi moja kati ya kitengo ambacho kinapatikana huko US katika serikali ya Marekani, ambayo iliweza kuamua kutengeneza baadhi ya panel ama tunasema iliweza kuandaa mpango mkakati wa wanasayansi kuweza kujaribu kuchunguza swala hili ambalo lilikuwa likiendelea na ripoti zake kuendelea kupanda juu ama kuzidi kuongezeka kila kukicha. Baadhi ya panel ama baadhi ya mpango mkakati ambao ulikuwa unaweza kuendeshwa na bwana HP Robertson, ambaye alikuwa huyu ni mwanasayansi mwanafizikia kutoka California Institute of Technology, ama tunasema kile chuo ambacho kinahusiana na masuala ya teknolojia Pasadena huko California, basi akaweza kujihusisha na mpango huu kuhakikisha kwamba wanajaribu kuweza kuchunguza kuhusiana na swala hili. Lakini huyu yeye alikuwa ni engineer mzuri
mzuri sana wa masuala haya ya rocket. Kwa hiyo bwana Robertson akaweza kuandaa baadhi ya committee ama tunasema akaandaa kikao kikubwa ambacho kiliweza kuamua kuchunguza hili swala, na ndani ya siku tatu basi mwaka 1953 akaweza kufanyiwa interview ama mahojiano pamoja na maofficers wa kijeshi kuhusiana na swala hili la kuwepo kwa kitabu cha blue ama project ambayo ilipewa jina la Project Blue Book, yani kitabu cha blue cha mpango mkakati ambacho kilikuwa kinajaribu pia kuweza kuchunguzwa vizuri kwa kina na baadhi ya waandaji wa tamthilia mbalimbali pamoja na wapigaji picha ambao walikuwa akipiga picha kuhusiana na vyombo ambavyo vilikuwa vikiendelea kupeperuka huko angani vijulikanavyo kama UFOs. Kwa hiyo ni kitu ambacho moja kwa moja baada ya kutazamwa ama baada ya kuchunguzwa kwa sana waliweza kufikia maafikiano kwa zaidi ya 90% kuhusiana na uwepo wa vyombo hivi ambavyo vilikuwa vikiendelea kupita pita, na vyombo hivi vilikuwa vikiwa vinaonekana vikiwa kama vile vinaonekana kwa hali ambayo inakuwa ni ya kutoa mwanga, lakini pia hii kapelekea mbali zaidi kuweza kuchunguza kuhusiana na mwangaza ama baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea katika nyota, lakini pia kuwepo kwa vimondo, lakini pia na baadhi ya mizunguko ambayo ilikuwepo inapatikana juu ya anga pamoja na sayari mbalimbali. Kwa hiyo huko kukaanza kutengenezewa mazingira ya kuwepo kwa chimbuko la uchunguzi zaidi kuhusiana na vyombo hivi ambavyo vilikuwa vikipeperuka. Na moja kwa moja basi huu mpango ukaweza kuzalisha baadhi ya mawazo, kukaweza kutokea kutengenezwa kwa mabalunsi ambayo yalikuwa yakipaa, lakini pia na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kuhusiana na utengenezaji mpango mkakati kuhusiana na swala zima la kuweza kuchunguza. Lakini pia kulikuwepo na baadhi ya ripoti ambazo zilikuwa zimeweza kutolewa ambazo zilikuwa zinaweza kushawishi kuendeleza kuchunguza swala kama hili la uwepo wa vyombo ambavyo vilikuwa vikipeperuka huko angani, UFO ani unidentified flying object, ambavyo viliweza kuwa ni sababu ya kuwepo kwa ushahidi ambao uliweza kusapoti sana moja kati ya shirika, lakini pia na project ambayo ilikuwa imeweza kuhusishwa ambayo ilikuwa inafahamika kama vile ETH kuweza kuhusika na swala hili la kuandaa ripoti kuhusiana na vyombo hivi na kuweza kuvitengenezea mazingira basi ya kuweza kuviwekea mkakati hadi itakapofikia mwaka 1979. Kwa hiyo ni kitu ambacho kileza kuchukua zaidi muda mrefu, lakini pia ikawa ni kama vile siri ambayo ilisaidia kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuwapa nguvu ya kuzidi kudadisi vizuri zaidi kuhusiana pia serikali kuna jambo ilikuwa ikificha kuhusiana na vyombo hivi ambavyo vilikuwa vikipita pita huko juu. Basi kwa mara ya pili wakaweza kuandaa kamati ya uchunguzi ambayo iliweza kuandaliwa mwaka 1966 kuweza kujaribu kuwaomba Air Force kuweza kuangalia swala zima la uwepo wa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa na project ambayo ilikuwa ni ya kitabu cha blue kuhusiana na uchunguzi wa vyombo hivi ambavyo vilikuwa vikipeperuka huko anga. Miaka miwili baadaye basi moja kwa moja kamati hiyo ambayo ilikuwa imeandaliwa basi ikaweza kutoa baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa takribani kama vile 59 ambazo zilikuwa zikielezea uonekanaji ama upatikanaji wa vyombo ambavyo vilikuwa vikionekana vikipeperuka kwa jina ambavyo viliweza kupewa kama vile ani identified flying object ama UFO. Baadhi ya taarifa 59 tofauti ziliweza kutolewa na zikaweza kutolewa majibu ama matokeo, na ikaweza kuingizwa kwenye moja kati ya science study of unidentified flying object. Kwa hiyo baadhi ya matokeo yaliyopatikana basi moja kwa moja yakawa ni kama vile vielelezo vya kuweza kuelezea swala zima la uwepo wa vyombo hivi. Lakini pia kwa project ambayo ilikuwa imeandaliwa iliweza pia kutambua ama kushirikisha moja kati ya ripoti ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Condon Report, ambayo moja kwa moja iliweza kupewa jina la Edward U. Condon, ambayo ilikuwa ikimhusisha mwanafizikia ambaye yeye ndiye alikuwa akiongoza swala zima la uchunguzi wa kina. Kwa hiyo Condon Report yenyewe iliweza kusaidia kwa asilimia kubwa kuweza kuchunguza swala hili kwa kushirikiana vizuri kabisa na kamati ambayo ilikuwa imeandaliwa na National Academy of Science. Ni uchunguzi ambao uliweza kushirikisha baadhi
ya watafiti mbalimbali wa kisayansi ambao wao walikuwa wakijifunza, lakini pia na kutafiti masuala mbalimbali ya kisayansi ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa hiyo hii ikatengeneza mazingira ya jumla ya wanasayansi ambao waliweza kuandika baadhi ya kurasa tofauti tofauti na maeneo tofauti kuhusiana na ripoti hiyo, takribani wanasayansi 37 kwa kipindi hicho, kitu ambacho moja kwa moja kikaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuwepo kwa uchunguzi huu, na moja kwa moja ikaweza kutengeneza basi mazingira ya kuweza kuonekana kwa matukio tofauti 59 ya uwepo wa vyombo hivi vya UFO ama vyombo hivi ambavyo vilikuwa vinaonekana kama vile kisahani ama kisosa. Kwa hiyo ni vyombo ambavyo moja kwa moja vileza kutengeneza maeneo takribani 59, ambapo Robertson panel, moja kati ya kamati ambayo ileza kuandaliwa, basi moja kwa moja ileza kuhusisha swala hili na kuwepo kwa taarifa hizo, na moja kwa moja ikakusanya na kuweza kuweka kama vile ushahidi ya kwamba kama kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea ama jambo kama hili, basi ripoti hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusaidia. Lakini kwa sababu ya muendelezo wa uchunguzi, basi ripoti hiyo haikuweza kupewa mamlaka mkubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kama vile uchunguzi utakuwa umekamilika. Hivyo uchunguzi ulikuwa unahitajika zaidi, lakini pia hili ni jambo ambalo mwisho wa siku likaweza kuishia njiani. Kwa hiyo baadhi ya uchunguzi ukawa umeishia njiani kwa muda, na hii ikaweza kufanya basi kitabu cha Blue ambacho kilikuwa ni project mojawapo ya kuweza kuchunguza swala hili kuweza kuishia mwaka 1969. Hivyo baada ya muda kupita, basi wakaweza kuandaa tena uchunguzi mwingine kuhusu vyombo hivi vilikuwa vikionekana vikipepea huko angani. Basi kwa sababu ya kufeli kwa mpango mkakati wa mwanzo wa ETH, moja kwa moja wakaweza kutengeneza moja kati pia ya kamati kubwa ambayo ilikuwa na maexpert wazuri ama watu ambao ni wazuri zaidi ambao tayari wamebobea. Yani hawa ni wanasayansi wachache ambao wako vizuri, hawa ni wanasayansi ambao walijumuishwa pamoja na maengineer, na mmoja wapo aliweza kutambulika kama vile J. Allen Hynek, ambaye yeye naye aliweza kushiriki katika mpango huu. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ni astronoma katika kitengo ambacho kilikuwa kinapatikana North Western, ama tunasema upande wa kaskazini magharibi, karibu kabisa na chuo cha Evanston ambacho kinapatikana maeneo kabisa ya Illinois, ambaye yeye moja kwa moja aliweza kuhusishwa katika kusaini jambo hili ambalo liliweza kupewa pia baadaye jina la Grudge, na kuweza kuhusishwa na kile kitabu cha Blue moja kwa moja kuweza kuendeleza swala zima la uchunguzi wa uwepo wa vyombo hivi ambavyo vilikuwa vikipitapita huko angani. Baadhi ya ripoti zilizotolewa basi zikaweza kuwa ni moja kati ya kuashiria kwamba kuna jambo kama hili, lakini pia ni kweli baadhi ya watu ambao wameweza kuona swala kama hili, basi pengine kuna uhakika ama kuna uwepo wa kitu kama hichi. Mr. Hynek mwenyewe akaweza kupata baadhi ya sehemu ambapo kulikuwa kuna kituo ambacho kilikuwa kinaangazia masuala mazima ya uwepo wa UFO, lakini pia kiliweza kutengeneza mazingira ambayo kutakuwa na muendelezo wa kuweza kuchunguza swala hili, ambacho kitengo hicho kilipewa jina la CUFOs, ikiwa inamaanisha kwamba Center of UFO Studies, kuweza kuchunguza swala kama hili. Uchunguzi uliweza kuendelea, lakini pia jambo kama hili likaweza kuweza kuzalisha baadhi ya mambo mengine kuhusiana na uwepo wa UFO. Kwa hiyo hii ikaweza kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikianza kutishia tena uwepo wa programu ambayo ilipewa kwa jina la AATIP, na kuweza kuvumbua baadhi ya siri nyingine ambazo zilikuwa zikiendelea kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2012 kuhusiana na uwepo wa jambo hili la AATIP, ambayo iliweza kutengenezwa mwaka 2017 mwezi wa 12, na kitu ambacho kiliweza pia kuhusisha mazingira yote ya hadhara ama mazingira yote ya kusanyiko la watu ambao waliweza kufahamishwa ya kwamba kuna baadhi ya kitu kama hichi kitaweza kutokea, na ikaweza kuwa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo iliweza kusambaa kwenye vyombo mbalimbali, lakini pia hata kwenye mpango mkakati wa serikali ambayo ilikuwa ni ya US ama vitengo mbalimbali. Basi moja kwa moja wakaweza kushirikisha jambo hili na wakaweza kuingia kuhusiana na kuchunguza swala hili la uwepo wa vyombo kama hivi ambavyo vilikuwa havifahamiki vinatokea wapi,
lakini pia asili yake ni hipi. Kwa hiyo ni jambo ambalo liweza kuchukua muda mrefu zaidi, lakini pia jambo kama hili likuwa likitoa malalamiko mengi na kadhaa kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakishuhudia swala hili la uwepo wa UFOs. Basi baada ya jitihada nyingi za Amerika kuweza kufanyika moja kwa moja, basi wakaweza kuandaa rekodi ambazo ziweza kutunzwa huko Canada, sehemu ambayo moja kwa moja iliweza kuhakikisha rekodi hizo zinatunzwa kwa muda muafaka na kwa wakati, hasa kile kipindi cha mwaka 1968. Basi Canadian Department of National Defense wakaweza kuhakikisha kwamba baadhi ya muendelezo wa tafiti ambazo zinahusiana na jambo kama hili, basi wanatunza rekodi zake pale, lakini pia rekodi hizo zitakuja kutumika baadaye kwa ajili ya kuweza kuendeleza baadhi ya rekodi nyingine ambazo zitaendelea kuweza kukusanywa. Kwa hiyo baada ya hapo United Kingdom ama UK wakaweza na wenyewe kuweza kuandaa mpango huu wakishirikiana na Sweden, Denmark, Australia na Greece kuhakikisha kwamba pia wanajaribu kuweza kuandaa mpango mkakati wa kuweza kuendelea kuchunguza swala kama hili, lakini pia na kuhakikisha wanachapisha baadhi ya ripoti ambazo zimeweza kuandaliwa kuhusiana na uwepo wa vyombo kama hivi ili visiweze kuleta mshangao zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo likaweza kufanya baadhi ya tafiti ziweze kuendelea, lakini pia mipango mingine iweze kufanyika, lakini ikihusisha zaidi mazingira yale ya hadhara, ili na watu waweze kufahamu ya kwamba pindi ambapo wataona vitu kama hivyo, basi wasiweze kuwa kwenye mshangao mkubwa, ili waweze kuwaweka katika hali ambayo inakuwa ni ya kuelewa zaidi. Basi SU ama Soviet Union na yenyewe wakaweza kuhusika kwenye jambo kama hili na kuweza kuendeleza ama kuweza kujaribu kutengeneza mbinu mpya ambayo itaweza kuingiza maroket ambazo zitakuwa zikitumika na mazingira yale ya kijeshi. Lakini na hii ni kwa sababu ya uwepo wa vyombo hivi ambavyo vilikuwa vinaonekana vikitembea kasi zaidi, wakajaribu kuweza kutengeneza roketi ambazo labda pengine zinaweza zikasaidia hata kuweza kuchunguza swala hili la uwepo wa UFO. Hichi ni kitu ambacho pia kiliweza kusababisha baadhi ya taarifa nyingi kuweza kutoka, na China nao wakapata hasira kubwa na kuanza kuingia katika masuala mazima ya kijeshi, lakini pia kuweza kuhusisha kutengeneza mambo ambayo yatakuwa ni ya kiintelijensia zaidi na kuweza kuhusisha mazingira yale ya kiserikali. Kwa hiyo ilianza kuonekana ni kama vile kuna vita baridi, lakini ni kwa sababu tu ya uwepo wa vyombo hivi ambavyo vilikuwa ni UFO ambavyo vilikuwa vikiendelea kuchunguzwa. Kwa hiyo baadhi ya nchi kama vile China wakaweza kupatwa na hasira, na wao wakaanza kujiandaa vizuri kabisa katika masuala mazima ya kijeshi na kuweza kuamua kuweka hadharani ama kuweza kutambulisha hadharani, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa jambo ambalo lilikuwa likiendelea ama vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea duniani. Kwa hiyo walikuwa wanaona ya kwamba Soviet Union wao wana mpango mwingine pengine wa kutaka kuanzisha vita nyingine ya tatu, hivyo ikaandaa mazingira ya kuweza kuwa na vita baridi. Na hii ni kwa sababu ya uchunguzi wa vyombo hivi ambavyo vileza kusababisha basi kutengenezwa kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaitwa kama vile rocket, ambavyo mimi nilikwishawahi panda kitambo na nilikwishawahi kwenda hadi kwenye sayari huko za juu mbali kabisa. Nakumbuka nilipandaga rocket moja ilinizungusha kweli kweli. Tuweze kuendelea na habari yetu. Kwa hiyo UFO reports ambazo zileza kutolewa basi moja kwa moja zikaweza kuwa ni pana zaidi, lakini pia hizi zikaweza kusababisha basi kuweza kujajiwa na baadhi ya namba ya watu ambao waliweza kushuhudia swala kama hili. Watu ambao waliweza kushuhudia basi moja kwa moja na wao wakawa wanahitaji kuweza kufuatilia swala kama hili, lakini pia kuweza kujua hali ambayo inakuwa ikiendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kusababisha mazingira ambayo yakawa ni ya kichunguzi zaidi, ama mazingira ambayo yakawa ni ya kuweza kujaribu kuangalia swala kama hili. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu walikuwa wakitoa ripoti ambazo kidogo zikaanza kuleta usumbufu ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeanza kuonekana ya kwamba vinatoka nje. Kwa hiyo hii kasababisha pia baadhi ya mambo ya kijeshi yaweze kuingilia kati, lakini pia kuangalia ni namna gani wanaweza wakafanya baadhi ya mfananisho ama baadhi ya kuweza kuangalia na ripoti ambazo tayari zilikuwa zimekwisha kusanywa kuhusiana na vyombo ambavyo vinakuwa vikipeperuka huko angani. Na hii ikaweza tena
kuandaa mazingira ambayo yalikuwa ni ya ghafla sana na kutengeneza taharuki ambazo zilikuwa hazieleweki. Kwa hiyo hii ikasababisha baadhi ya vitu kuweza kukosa sauti sana ama baadhi ya vitu kushindwa kuweza kuchunguzwa kwa kina. Lakini hii ikaja kuibua tena maswali ya uwepo wa vyombo ambavyo moja kwa moja vilikuwa vikipita angani lakini vilikuwa vikibadilisha mwanga, lakini pia kwa wakati huo vilikuwa na maumbo pia ya kutisha. Yani vikawa tena havizoeleki kama UFO ama kama vyombo ambavyo vilikuwa vinatambulika kama vyombo vya kisayansi. Kwa hiyo hii ikawa tena ni kama vile mchezo ambao ulikuwa ukichezwa, mchezo wa kiini macho ama tunasema I play trick, ambayo moja kwa moja baadhi ya watu wakaanza kuhisi ya kwamba pengine kuna mpango ambao unaandaliwa wa siri kuhusiana na baadhi ya intelijensia za huko USA ama intelijensia za masuala ya kijeshi kuhusiana na kujiandaa na kujiimarisha vizuri kijeshi. Kwa hiyo hii ikaanza tena kuleta taharuki kubwa, lakini pia hii ikaweza kusababisha baadhi ya watu ambao ni astronomical wazuri kabisa kuweza tena kuanza kufuatilia swala kama hii. Kwa hiyo jambo kama hili likaweza kutilia mvuto tena wa kuweza kuchunguza na spidi ya kuweza kuangalia na kufuatilia uwepo wa vyombo hivi tena ikaweza kuongezeka, na hii ikasababisha kuweza kuongezeka kwa asilimia kubwa zaidi, ambayo moja kwa moja ikaanza kutengeneza mazingira ya uchunguzi zaidi wa kisayansi kuhusiana na vyombo ambavyo vinakuwa ni vya angani, lakini pia kuweza kuangalia hadi mazingira yale ya anga zaidi. Ndio maana kuna masuala kama vile ya NASA na vitu kama hivyo. Hii ikaendelea kuibua uchunguzi na utafiti mkubwa wa anga, lakini pia ikaweza kuandaa mazingira ya kufungua madirisha ambayo moja kwa moja yaliweza kusaidia kuweza kufungua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kama vile mitazamo, lakini pia ikaweza kutengeneza baadhi ya system ambazo moja kwa moja zikaanza kutanua wigo mpana wa kuweza kuongeza jitihada kuweza kutengeneza mazingira ya kuzalisha vyombo ambavyo vitaweza kutumika katika uchunguzi. Na vyombo hivyo ni kama vile kamera ambazo zilikuwa na lenzi kali za kuweza kuangalia, lakini pia na baadhi ya vyombo ambavyo vilikuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kuchunguza masafa marefu ama masafa ya mbali kama vile telescope. Kwa hiyo baadhi ya teknolojia mpya zikaanza kuzinduliwa ama kuanza kufanya kazi, na hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa uchunguzi huu wa vyombo ambavyo vilikuwa vikipitapita angani kwa mpango ama kwa siri kubwa, na baadhi ya watu ndio walikuwa wakishuhudia. Kwa hiyo ikawa ni kama vile ni vitu visivyokuwa vya kueleweka. Kwa hiyo ndo maana wakaweza kuvipa jina hili la UFO, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kupatiwa majibu pindi ambapo vimeweza kuonekana kwa mara ya kwanza. Lakini pia hata katika rada ambazo zilikuwa zikipatikana maeneo ya airport, basi moja kwa moja na rada na zenye ziliweza kuonyesha kwamba kuna baadhi ya mazingira makubwa kuwepo kwa vyombo hivi, lakini pia kuna baadhi ya mazingira pia yaliweza kutengeneza kufeli kwa jambo hili, na hii kwa sababu ya kuwepo kwa vitu tofauti ambavyo vilikuwa vikipitapita na ambavyo vilikuwa vikionekana na kuweza kutengeneza mazingira ambayo pengine labda katika mazingira yale ya anga kulikuwa na vimondo vilikuwa vikipita. Hivyo watu wanasema ya kwamba pengine ndo wameona UFO ama wameona vyombo hivyo visaani ambavyo vinapita juu, ama labda pengine ni katika masuala mazima ya kuchange kwa gesi katika mazingira hayo ya anga. Basi hii ikawa inasababisha pengine baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutokea katika anga. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambayo ni kama vile inaanza kuchanganya hata wahusika wenyewe ambao wanaendelea na uchunguzi, kwa sababu taarifa zilikuwa ni nyingi, lakini pia hata rada za viwanja vya ndege zilikuwa zikionyesha baadhi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vikipitapita angani, na pengine wakahisi labda huenda ni vimondo kwa sababu vilikuwa vikionekana vikitoa mwanga zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo likaweza kutengeneza mazingira ya uchunguzi wa kina, lakini hii ikasababisha basi UFO iweze kuwa ni maarufu zaidi, lakini pia iweze kuwa na watu ambao watajaribu kuweza kuchunguza. Na hii ikawa pia imeweza kuongeza zaidi swala zima la uaminifu kwa chombo ama kwa kamiti ama tunaweza tukasema kwa kamati ambayo ilikuwa imeandaliwa ya ETH kuweza kuelezea swala hili la uwepo wa vyombo hivi ambavyo tayari vilikuwa viko katika uchunguzi. Na hii ikaweza basi kuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa ni cha kawaida sana ama kikatengenezewa mazingira ya kuweza kuwa cha kawaida sana, ingawa ilikuwa inawaacha watu kwenye usingizi ambao ulikuwa ni wa kuparalyze. Kwa hiyo ni kitu ambacho, na hii ni kwa sababu kilikuwa hakipatiwi majibu ama kilikuwa kinachunguzwa sana lakini pasipokuwa na uhakika. Kwa hiyo hii ikaweza kutengenezewa pia mazingira ya muda
ya kutokuwa na muendelezo, lakini mwisho wa siku imani ambayo ikaweza kujengeka, basi ikawa ni imani ya kuweza kutazama tu, lakini pia na kujifunza ya kwamba kuna viumbe kama hivyo vinaendelea kupita huko juu angani. Nikwambie tu ndugu mpendwa ya kwamba UFO hivi ni viumbe ambavyo huwa vinaonekana nadra sana. Yani ni ngumu kuweza kuviona kwa sababu viumbe hivi vinahusishwa na viumbe ambao wanafahamika kama vile aliens. Sasa viumbe hawa waitwao aliens, kulingana na taarifa ambayo imetoka katika baadhi ya intelijensia ambazo zilikuwa zikichunguza uwepo wa swala hili huko Marekani, basi moja kwa moja UFO bado ni viumbe ambavyo vinakuwa ni kama vile vinaendelea kuchunguzwa, ama bado ni viumbe ambavyo vinaweza vikawa viko kwenye siri ya namna fulani, yani siri ambayo inatakiwa iweze kupatiwa ufumbuzi kwa sababu imekuwa ikihusishwa na uwepo wa aliens. Lakini pia viumbe hivi vikaenda mbali zaidi hadi kuweza kuhusisha ama kugusia baadhi ya maeneo ambayo ni maarufu zaidi yaliyofahamika kama vile Area 51, na ni maeneo ambayo yanalindwa zaidi, na hata ikisikika kwamba unayaongelea sana ama unajaribu kugusia sana, kuna baadhi ya viumbe ama kuna baadhi ya movies ambazo zilikuwa zikiweza kutoa kuhusiana na mazingira kama hayo zilikuwa zikifungiwa, lakini pia zilikuwa zikitengenezewa mazingira ya kwamba zinaharibu baadhi ya chunguzi ambazo zinaendelea kufanyika huko. Mimi niseme asante sana, sina la ziada, tutakuwa na muendelezo kuhusiana na viumbe hivi hadi pale ambapo tutapata majibu mwafaka kuhusiana na uwepo wa viumbe hivi vijulikanavyo kama vile UFO. Nikushukuru sana, kipindi hewani ni Siri, chaneli yako pendwa kabisa ni Demon TV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kutana tena katika makala nyingine ambayo tutaweza kuelezeana mambo mengi zaidi, lakini pia tutaweza kuenjoy kwa pamoja kujifunza kuhusiana na mambo ambayo ni asiri yanayoendelea katika uso wa dunia.